Yes. DB Tech tunakukaribisha tena kwenye mwendelezo wa mafunzo yetu. Leo tutaangalia namna ya kuanza kufanya kodi za Visual Basic au VBA kama tunavyoiona hapa kwa kutumia Excel au kwenye Excel. Mara nyingi tumeona system kama mfano system zetu zinakuwa zina app ambazo zimeandaliwa kwenye Excel. Mafunzo haya yanatuanzia mwanzo hadi mwisho the way ambavyo tunaweza tukapata hiyo app kwa kupitia Excel. Kwanza kuna hizi tabs kama home, insert, is page layout, formulas, data, review, view. Hasa hapa hatuna ile tab ya kuweza kuweka hizo kodi za Visual Basic. Kodi za Visual Basic unazifanyia kwenye developer tab ambayo na yenyewe takiwa tu add hapa. Sasa somo letu hili la kwanza kabisa tutaangalia how to enable developer tab in Excel. Mwanzo kwa moja kabisa ukiwa unatumia Office 2007 au 2013, 16, 19 au hata 21, kuna sehemu imeandikwa file. Ukija hapa file utabonyeza file, then utakuja sehemu iliyoandikwa options. Options ukibonyeza option utakuja hapa sehemu iliyoandikwa customize ribbon hapa. Ukibonyeza hapa utakuja upande wa right hand, upande huu wa kulia utatafuta sehemu iliyoandikwa developer kama hii hapa. Tumeni acheki. Ukicheki basi hapa unakuwa umeiongeza kwenye tabs zako, na ambapo unaweza ukaanza kupiga code au ukaweka hizo kodi za Visual Basic. Okay, basi tukiangalia size kwenye hizi tabs tutaona zimeongezeka. Kuna tab ya Visual Basic ambayo tukiangalia tunaweza tukaona tumeongeza, ambayo tunaweza tukaanza kuitumia. Sasa kwa video ya kwanza tutaangalia tu namna tu hiyo ya kuongeza hiyo tabs ya Visual Basic. Basi baadaye video tunayofuata tutaangalia namna ku view code, ku download, kugonga code na ili tupate app za Excel. Asante na karibu tena video inayofuata.